Good day, everyone. Welcome to our part two series of the Community Health Worker Dialogue, which is of course titled When Young People Lead, Communities Are Stronger. My name is Alice Kampengele. I'm a program assistant with Amref Health Africa in Zambia. I also chair our Global Adolescent Youth and Global Adolescent Youth Community of Practice, which is a technical working group that brings various personnel who've got experience in youth programming within AMREF. Within Zambia, I've also been helping with community health worker programming as well as training community health workers. So let me take this moment to thank everyone and to wish everyone a happy International Youth Day, which happened last Friday. So in the wake of International Youth Day, which focused on intergenerational partnerships, I think we saw that intergenerational partnerships are key to creating lasting health solutions in our communities, right? And we also saw how key it is for have young people participating because they're drivers of change in the communities that we work in. Specifically, adolescents and young adults are very important to advancing community health. And I think it's important that as we have these sessions, we acknowledge and highlight that participation, not only in doing health promotion within their communities, but as well as recipients who access these community health services. So I think this webinar is going to highlight, of course, the groups that we are working with, as well as our people who support that programming. We're going to look at conversations around how young people access health services at community level, and as well as highlight any community health work for young people and the need for career progression. So as you can see on the screen, we have a wide range of speakers who are going to be speaking on their experience as community health workers, as we can see, and also as people who help and drive the agenda of young people in the community health worker space. So our first speaker is Fred Opio. Fred Opio is a 24-year-old youth care provider who works in Lwala Community Alliance in Migori County, Kenya. He's had over 5 years of experience and has collaborated with other youth networks to advocate for youth-friendly services. So firstly, Fred, I think what we'd all like to know is if you can tell us about your experience as working as a youth care provider and what inspires you to do this work. Thank you very much. Just like you've said, my name is Fred Opio. I'm a youth peer provider working for Lwala Community Alliance. So Lwala Community Alliance, like you've said, is in western part of Kenya, that is in Migori County, Rongo sub-county. So I've worked as a, or rather I've volunteered as a youth peer provider for more than 5 years, just to serve adolescent and youth, rather young people with sexual and reproductive health services within the community. So YPP is just a volunteer. Is a youth who volunteer to advocate for youth-friendly services that includes decentralization of services to the community. So as a YPP, or rather as a youth peer provider, my role is to organize and conduct targeted outreaches that includes giving young people sexual and reproductive health services into where they come from, that is out of the health facility. So these outreaches, rather targeted outreaches, we conduct them during weekends because we find getting these young people at a point is a problem because most of them are in school, they are studying. So we conduct these outreaches during a weekend, at least to reach those who are the scholars. And also we usually conduct these outreaches in the villages, or especially in hard to reach areas to solve the cases of the distance to the facility.
Number two, we usually conduct community-based commodity distributions. These commodities include contraceptive pills and both male and female condoms, at least if maybe any young people would wish to maybe are interested of using either of those, then they can easily access. So with giving in, with distributing contraceptive pills and the condoms, we are ending up sharing the contact of the YPP, or rather me personally as a YPP within my area. My contact is everywhere is shared, such that when any young people may wish to get, maybe may text or rather call, then he or she receives. So that one we call it a dial a condom, whereby a young people only dial my number or rather a number of a YPP. Then they may be given direction on where and how to get one. Then number three, we are we are doing what we call mobilization on roving provider initiative services, whereby we book, we mobilize client, then we book, then we call a service provider that is a youth friendly service provider who come at their comfort zones, or rather at where they are at their homes. So the service provider come with the commodities. They are given the services at their homes. That is to solve the issue of transportation and maybe privacy. Then we are also doing what we call a community facility referral. We may get a young people, any young person who may be in need of a service that needs personnel, that needs service provider, then we are referring, we are sending this this young person into the facility, whereby when he or she gets into the facility, then there are YPPs too are attached there. We call them youth peer providers that are attached in the facility. They are there to give direction and also to give further counseling, or rather to give a further vivid explanation on the service needed, or rather any friendly youth service that is needed. My inspiration. I'm really encouraged by all the work that you do. Surely, I think we all agree that having youth peer mentors, one-on-one these services, youth-friendly, makes the services youth-friendly and, of course, a safe space for young people to access, right? So I think we can go to our second speaker, Dramani Konate, who works as a community health worker in Yuimadio peri-urban neighborhood of Bamako, Mali. So Dramani, I think you want to know what prompted you to become ASP. And as a young person, what inspired you about working as a community health worker? You have not had you clear. Okay. Hi, Dramani. Bonjour. Yes, sir. Bonjour. Bonjour. Moi, je suis Dramani Konate du Mali. Zone 63, ID 165, Yirimadio Bagorobagou. Bien avant ça, je suis le secrétaire d'organisation de la jeunesse de Yirimadio. Okay. Ce qui m'a poussé d'être un AEC, d'abord, il y avait une jeune fille qui était dans ma communauté. Elle donnait le soin de ma famille et de la communauté, vu ce travail énorme de la dame. En tant qu'un jeune, j'ai pris l'initiative pour être un AEC.
parce que c'est donner des conseils, comment prévenir le soin dans la famille. C'est nous conseille aussi le comportement, le changement de comportement, tel que lavage des mains, du savon. Même si aujourd'hui, mes enfants et mes familles, tout le monde pratique ces pratiques-là dans ma famille. Si mes enfants quittent à l'école, tout le monde lave leurs mains avant de rentrer à la maison. C'est grâce à la jeune Aïssé qui nous a poussé vraiment de prendre tout ça là avec ses conseils. Cela m'a poussé d'être un Aïssé en tant qu'un jeune. Parce que le rôle des Aïssé, c'est vraiment de servir la communauté. Thank you. I 100% agree, Germani. Community health workers are vital in the work that we do. And young people, as mentioned, are when they collaborate and put their mind to something, they can cause transformational change in their communities, no matter how small. So we'll go next to Ayehu Mekete, who is a mentor and facilitator for health education programs implemented in our hometown of Ethiopia. So Ayehu, can you also tell us about your role as a youth volunteer, mentor, and facilitator, and what inspires you to do this work? Okay, ce qui m'a beaucoup inspiré d'être là ici. Ok, d'abord, c'est vraiment de servir ma communauté, de donner le bon soin de ma communauté. Et le rôle des jeunes, des Haïtiens, d'abord, nous faisons des visites chaque jour de famille en famille, porte en porte. Vous allez voir avec nos chèques-là que l'ORG Mousseau nous a donné. Nous avons tous les médicaments dans ce sac-là. On promène chaque matin de porte en porte. On fait on donne des conseils. Comment prévenir les épidémies, telles que la COVID-19, le palu, diarrhée, ira, malnutrition, et surtout les femmes enceintes. Il faut en faire aussi la planification familiale. C'est nous les AIC qui pratiquons tout ça dans la communauté. Vraiment, je suis devenu un AIC pour servir ma communauté. Ok. Thank you, Germani. That sounds like brilliant work that you're doing in your community. And I think we all applaud you for that. We'll go to our third speaker, Ayehu Mekete, who is a mentor and facilitator for health education programs implemented in our hometown in Ethiopia. So Ayehu, can you tell us about your role as a youth volunteer, mentor, and facilitator, and what inspires you to do this work? Thank you. Thank you. My name is Ayehu Mekete. I'm from Ethiopia. My role is leading adolescent groups aged 14 to 18 years old. The discussion is focused on health and related topics like unwanted pregnancy, sexual and reproductive health, and good nutrition. I regularly conduct the session in weekly and conduct house visit with adolescent girls and parents and feel necessary data on weekly and monthly report. Then I also documented changes observed best practice from adolescent groups. Thank you, Ayehu. Thank you. That's wonderful work that you're doing in your hometown. Inspiring work. So we'll go to our next speaker, Kaya Nicholas. So Kaya Nicholas is a community health worker in Uganda, as well as a student at Makerere University pursuing a bachelor's in business administration. So Kaya, how would you define the value of youth engagement in community health work? Yeah.
Yes, I'm glad to be here. I hope I'm clear enough. Yes, am you I? Are. Yes, you are. Yes. Kaya Nicholas is my name, Ugandan nationalist, a proud community health worker, representing from USAID, family planning activity implemented by Pathfinder International. Thank you for that question. It has become increasingly clear that youth cannot be left out in any program that is crucial for their for the sustainable development of the country. Proper health management can only be achieved with correct consideration of the 78% youth who are the majority. With 1 million Ugandans becoming youth every year, according to the Uganda Bureau of Statistics data, it's prudent to actively involve youth in community programs. In the same spirit, youth are among the target groups of many of the programs and initiatives like sexual reproductive health planning, non-communicable diseases initiatives, immunization, vaccination, and many more drives, among others. And since the youth are the target audience, there is no better way to approach this than using the youth themselves. The above illustrate the value of directly engaging youth in the community health work. Youth involvement creates a sustainable pool of information and knowledge about various issues. And since youth have more time to live, I mean on earth, they will educate multiple people in their course of life. Youth have a potential to transform families they hail from and potentially cause exponential adoption of proper health styles. Turn up at health centers will increase. We had already aroused concern of having older people occupying youth corners and being in position of responsibility to provide health services to youth, which already scared away youth. But upon interventions of government and NGOs like Pathfinder, at least the number of youth seeking services is steadily and actively increasing. I thank you. Thank you very much, Kaya. So what you say already makes me think about how it's important for like youth to have agency, right, over their health, and also being able to like access those services. And when they do, we see the increment in them going to take on those services. So we'll go next to Mary Komola. Mary is a regional community health coordinator for Dodoma Regional Medical Officer's Office, with over 8 years in experience working in community health in Tanzania. So Mary, how would you define the value of youth engagement in community health work? Hi, Mary. Hi, Mary. I can see that Mary maybe is currently having just some audio and technical difficulties. So we'll just go to the next speaker, and then I'll circle back to her when she's ready to respond. So our next speaker is Maryline Taka, who works in the Busia County, Kenya, as a community health worker with 7 years of experience bringing health services to her neighbors. So Maryline, how did you get into community health work, and what about it keeps you involved? Hi, Maryline. Okay, mimi. Asante, naitwa Maryline Taka kutoka Busia, Kenya. Nimekuwa mwanaafya, nimefanya kama mhudumu wa afya kwa miaka 7 sasa.
Nakusikiza, nakusikiza. Wewe unazungumza kwa Kiingereza? Ndio. Ni sawa, naitwa Marilyn Taka kutoka Bugenyi CU, Busia sub county, Busia county in Kenya, nini nchini Kenya. Nimekuwa mwanaafya kwa miaka zaidi ya mitano sasa, na nilifurahishwa na kazi hiyo wanakijiji waliponichagua kwa sababu kulikuwa na upungufu wa wahudumu wa afya na kukawa na idadi kubwa ya watu, na pia kwa sababu mimi nilikuwa kijana, nimekuwa kijana, na nikawa kwamba ninaona pengo kwa kijiji changu. Kuna vijana ambapo wanaelekea vibaya, lakini hawaelewi ni kwa nini ama hawaelewi cha kufanya. Nikafurahia kazi hiyo na nikajiunga kuwa mwanaafya kwa ajili ya manufaa ya vijana wenzangu. Hello? Naweza endelea? Nimefanya kazi hiyo. Nimefanya kazi hiyo kwa miaka misaba sasa, na nimegundua kwamba kuna vijana wengi ambao wamepotoka ama wanaelekea vibaya, na ni kwa sababu hawaelewi kwamba wanafaa wafanye nini. Ninapata nafasi ya kuongea na vijana kwa vikundi, nikitembea household ni kwa nyumba kwa nyumba. Ninapata nafasi pia ya kuongea na vijana wa umri wa chini, na waeleza umuhimu wa kujilinda, na waeleza umuhimu wa kutumia kinga kwa wale ambao wanaona ni lazima wajihusishe na ngono za mapema, na nawapa vielelezo vya kutumia kinga kama kondom, na kwa wale ambao wako shule pia nawapa mafunzo ya kuambia kwamba wanaweza, ni vizuri wanaweza jilinda tu bila, ili wasome kwanza ndio baadaye wanaweza pata wachumba wao. Pia kuna wale vijana ambao tayari wamejiingiza kwa mambo ya mihadarati. Kwa hao nawafunza umuhimu ama madhara ya mihadarati. Nawaelekeza kuwa wanapotumia mihadarati huenda ikadhuru afya yao na ikawaelekeza pabaya hata kimasomo yao. Kwa hivyo, hiyo ndio jukumu langu katika kijiji changu kwa vijana wote, na wale ambao wanafanya ngono nawaambia kwamba ni vizuri watumie mipira kwa ajili ya kujikinga kwa magonjwa ya zinaa au magonjwa mengine hata kama vile virusi vya ukimwi. Nilifurahia kazi hiyo na nimeipenda kwa sababu wana uwezo wa kunisikiza mimi kama kijana kuliko mtu yeyote yule. Wananisikiza, na kwa hakika nimebadili kijiji changu. Kwa hivi sasa vijana wengi wamefuata mwelekeo ambao unastahili. Asante. Thank you so much, Marilyn. Yes, I think it's so important how we see, I think seeing the change that you've had and how instrumental you've been, in, especially in terms of that peer-to-peer mentorship and educating fellow young people within your community. I think now we should be able to go back to Mary Komola, who I introduced earlier. So Mary, if you are ready, we would like to know, how would you define the value of youth engagement in community health work? Asante. Okay, then I think then we'll try to come back to Mary. Naomba niendelee. Oh, okay, great. Then we'll listen to Mary now. Yeah.
Naomba basi niendelee kwamba swali letu lilikuwa linauliza thamani ya vijana katika afya ya uzazi. So the question is, nimekuwa nikiratibu huduma hizi kwa miaka minane ambayo nimekuwa nikishiriki na vijana pamoja na watu wa huduma ngazi ya jamii. Tunatambua kabisa vijana ni jeshi kubwa katika nchi. Dada Mary, unaweza ukamwomba nani mmoja unmute, mmoja unmute, naona na nani mbili zinaongea kwa pamoja. Mtumie mmoja nyingine mmute. Okay, hapo ninasikika vizuri. Bado kuna mmoja ameacha oni, lakini sasa hivi afadhali. Okay, asante. Nimesema kwamba ninaitwa Mary Kongola, natokea mkoa wa Dodoma. Nimekuwa mratibu wa Community Health Workers kwa muda wa miaka minane na nimefanya kazi vizuri na watoa huduma ngazi ya jamii katika mkoa wa Dodoma pamoja na waelimisharika. Kama tunavyojua kwamba vijana ni taifa kubwa na vijana wanahitaji elimu. Vijana wakipata elimu ni rahisi kusambaza kwa vijana wenzao katika jamii. Kwa hiyo tunatambua kwamba ushiriki wao huonyesha kusambaa kwa elimu ya afya kwa muda mfupi ukilinganisha na makundi mengine pale ambapo unapokuwa umewapata hawa vijana. Lakini pia ushiriki wao huonyesha kuithamini huduma. Vijana kama tunavyojua bado wako kwenye lile kundi la kati, kwa hiyo unapokuwa umewapa elimu basi ni rahisi sana kuizingatia na kuitumia na kuisambaza kwa watu wengine. Lakini pia ushiriki wa vijana umekuwa ukionyesha au kuashiria pia huduma ambazo zimekuwa ni endelevu kwa kuweza kuzitumia. Na tunatambua kabisa vijana wana mahitaji tofauti tofauti kulingana na umri, jinsi, mahitaji ya kisaikolojia, kiwango cha elimu, msaada kutoka kwa wazazi na hali ya kiuchumi. Huduma hizi pia tumekuwa tukizifanya kulingana na haya makundi. Lakini pia vijana hawa wanahitaji matumizi mazuri ya rasilimali watu. Kama tunapojua hawa vijana ni rasilimali watu. Kwa hiyo ni vizuri wakawezeshwa na wakishawezeshwa ni rahisi kuweza kuwafikia vijana wenzao. Lakini pia hawa vijana tunatambua kabisa wana changamoto nyingi za kiafya katika jamii na wanahitaji taarifa sahihi. Wana maswali mengi kuhusiana na maswala ya afya ya uzazi, kuhusiana na maswala ya magonjwa ya ngono, wana hofu ya kuweza hasa vijana hawa kubeba mimba katika umri mdogo. Kwa hiyo tumekuwa na hawa vijana ambao tumekuwa nao katika makundi tofauti tofauti na kwa mikoa yetu ikiwemo mkoa wetu wa Dodoma, tumekuwa tukitoa elimu kwa vijana kuhusiana na maswala ya afya, maswala ya income, namna gani wanaweza wakawasaidia vijana wengine. Lakini pia katika vituo vyetu vya huduma tumekuwa pia tukitoa huduma rafiki kwa vijana ili kuwawezesha vijana waweze kuzifikia hizi huduma. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa huduma katika vituo vyetu vya huduma, lakini pia tumekuwa tukitoa hizi huduma kwa kupitia huduma za mkoba outreach ili kuweza kuwafikia hawa vijana, kuweza kuhakikisha wanaweza kupata hii elimu na kila mmoja aweze kuhakikisha ana form group kwa vijana, kuhakikisha vijana katika kijiji X wanakuwa wanapata elimu kuhusiana na masuala hayo niliyoweza kusema ya kuweza kuinua kipato, masuala ya elimu, huduma za afya, mambo ya income na mambo mengine. Lakini pia tumeweza kuwasaidia kujifunza na kutambua changamoto mbalimbali za kiafya zinazotokea katika jamii na kuwawezesha kushiriki katika kuzitatua. Tumeweza kufanya masuala ya empowerment strategy, lakini yote hiyo ikiwalenga vijana katika jamii. Kwa hiyo kwa swali la kwanza naweza nikasema kwa upande wetu kama mratibu tumeweza kuwasaidia vijana katika nyanja mbalimbali
nyanja za kiafya, nyanja za kielimu na nyanja za masuala ya kuweza kuongeza kipato. Ikitegemea kwa sababu vijana wanatofautiana, vijana wako wa mjini na vijana wa kijijini. Kwa hiyo hata masuala ya elimu wanatofautiana. Hata masuala ya kiuchumi pia wanatofautiana. Na masuala ya mienendo pia wanatofautiana. Lakini pia inategemea na mahali. Sehemu ambazo za migodi, sehemu za uvuvi na sehemu ambazo kuna riski pia kubwa ya kuweza kujiingiza kwenye haya masuala ya uvutaji, madawa ya kulevya, kujiingiza kwenye ngono mapema. Kwa hiyo hawa vijana katika mkoa wetu wa Dodoma tumekuwa tukiafikia haya makundi kuhakikisha vijana tunawaacha salama. Asante. Naomba niishie hapo kwenye swali la kwanza. Thank you, Mary. Thank you so much. I think just listening to what you've said, you've specifically touched on how, yes, young people are, I love the phrase that young people are the biggest army. Young people are really Africa's biggest army and how we need to build that capacity. And I think that's very much in line with International Youth Day and the importance of intergenerational partnerships, how young people can learn from other generations to drive their agenda, specifically in health. So now I'll just go back to all of our speakers and just get your views on this other question as well, beginning with Fred Opio. So we want to know, in what ways are the health needs of young people different, right? And how do you tailor your work to respond to those needs? Fred, you can go ahead. Okay, thank you very much. Just like I'd said, rather that you mentioned, young people always have a lot of needs. So number one is about privacy, which has been a challenge. Because you find that these young people, they feel shy, especially how to express themselves next to the adult, or rather close to their parents. So they are not open. There is lack of openness, especially to share the challenges that they experience with the adult. We are able to come up with youth-friendly corners, whereby these youth-friendly corners, there is a youth-friendly nurse who is able, who they understand most, because we actually know that birds of these same feathers, they always flock together. The youth-friendly corners, they are youth-friendly nurses with the YPPs, or rather youth peer provider that are attached there, that give further explanation on sexual and reproductive health services. Number two is inadequate information. These young people, they have information, but then the information that they have are full of myths and misconception. So we are involving these young people, especially on radio talk shows, on Better Breaks. We have a program called Better Breaks, whereby we engage these youths during school breaks, that is the holidays. Then we also involve them in WhatsApp walls, whereby we are able to share the challenges and also to give clear information, or rather to eradicate issues of myths and misconception about sexual and reproductive health services. Then there is another issue on cost. The cost, they find it difficult to afford these health services. So Luala Community Alliance usually subsidize all their services. They give their services for free. So that has motivated a number of young people to get these services for free. Then at the same time, cater for transportation, we are having roving provider initiative services, whereby we take the services to their home. We are going there with the service provider. They are served there at their comfort zones. So those are some of the things that we do, at least to help them. Then at the same time, because young people, they don't want to take much time. They don't take much time, especially when they visit health facility. So we've managed to create
other services that are given after, we call them after hour services, whereby they may come maybe in the evening, maybe morning hours when other people are not around, then they talk to their youth friendly service, or rather they may talk to the YPP to provide clear information when the people are not there. Because like I said earlier, they like privacy. And they like privacy where people don't see them. Thank you very much. Thank you so much, Fred. I think if I could summarize, your response just shows how agile your work is, right? The way you so easily adapt to the needs of young people, and I think that's absolutely awesome. So next, we'd like to know, Dramani, in the work that you do, what are the health needs of young people? How are those different? Right? And how do you respond to those needs, Dramani? Hi, Dramani. Were you able to get the question? Great. Hi, Dramani. So we just want to know. In what ways are the health needs of young people different in the work that you do, and how do you tailor your work to respond to those needs? Hi, Dramani. I think maybe Dramani is just having some audio issues, so we'll just go to the next speaker and then circle back to him. So, Ayehu, I posed the same question to you, right? In the work that you do, in what ways are the health needs of the young people different, and how do you tailor your work to respond to those needs? Thank you, Rina. Okay, thank you. As we know, the adolescent or young people in a physical, cognitive, and mental changes. There is also psychological changes, just like mood swings. So we service providers should know these natural changes to respond to their needs. Young people's need special and attractive approach to address their health issue. Thank you. Thank you so much, Ayehu. So we have another speaker who's just joined us, Nima Waziri. She was just having some issues before, but she's on the call. So I think it would be great if we could just hear a quick insight from her. So Nima Waziri is a peer educator for Dodoma Cancer Tanzania and launched and registered her own organization called Nyota Njema for adolescent girls and young women. So Nima, how would you define the value of youth engagement in community health work? Asante. Okay, asante. Kwa majina naitwa Neema Waziri. Ni mwalimu shirika kutoka katika shirika la AMREF. Tunatimiza mradi wa timiza malengo. Na moja ya swali ambalo limeulizwa hapa ni kwa unawezaje kufafanua thamani ya ushiriki wa vijana katika kazi za afya ya jamii. Kitu ambacho nimekiona hapa, kuna umuhimu mkubwa wa kuwajengea uwezo na kuwashirikisha vijana katika afua au shughuli za kiafya, kwa sababu vijana ndio kundi kubwa ambalo lipo katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuingia katika athari za madawa ya kulevya, pia kupata magonjwa ya ngono, hata kuingia katika ndoa na mimba zisizotarajiwa. Na hii inasababisha kuzorotesha maendeleo ya kijana, hasa katika afya yake.
Na ukizingatia sana, kijana anahitaji sana huduma rafiki ili kumwezesha kijana aweze kufikia malengo yake. Kwa mfano, kijana, mimi kama kijana napokutana na kijana mwenzangu, inakuwa ni rahisi sana kunielezea changamoto zake ni zipi ambazo zinamzunguka. Na ni rahisi sana kuzitatua kuliko akikutana na mtu mzima. Labda kwa mfano, mimi huwa nawapatia kondomu vijana. Umeone? Kwa hiyo akiniona ni rahisi kuniambia vipi kondomu zipo, akawa ni rahisi sana kufunguka kuhusu mimi ninavyompatia ile huduma. Lakini mtu mzima akimpatia ile huduma ni ngumu sana yeye kufanyaje kufunguka na kutaka kufanya kuchukua, yani anahisi kama vile ana yani kama ana kama ananilii. Anamuonea aibu yule mzazi au anamuona kama ni mzazi wake. Pia kutoa huduma rafiki kwa vijana. Kwa mfano, rahisi kwa kijana kuzungumzia afya ya uzazi, ukatili wa kijinsia, magonjwa ya ngono na madawa ya kulevya, kuliko kwa mtu mzima kwenda kumzungumzia habari za kwa labda anaumwa labda magonjwa ya ngono au labda anataka kujua kuhusu afya ya uzazi. Anahisi labda kama anamkosea heshima yule mzazi kuliko akiwa na kijana mwenzie. Hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa vijana kutatua nini na kuwa huru kuongea. Pia kijana kama kijana anatakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Ili anapokuwa labda walishazoea, kuna vijana wanajifunza mambo tofauti tofauti kutoka kwa vijana wenzao. Labda mfumo wa sasa hivi labda ni kuwa na wapenzi wengi. Labda mfumo wa sasa hivi ni kuwa na labda kwenda club. Lakini anapokutana na vijana wenzie na kuzungumza, labda kuwa nimemwelimisha kijana mmoja tayari ameshapata elimu na anajua labda kuacha ngono kabisa au kuwa na mpenzi mmoja au kusubiri mpaka wakati sahihi, yeye inamrahisishia yeye kijana kuweza kumbadilisha. Labda kama labda fulani amebadilika, basi na mimi naweza kubadilika. Kwa hizo dhana potofu zinaweza pia zikafanyaje zikatoka katika jamii na vijana wakawa mfano kuibwa na akaendeleza kutunza afya zao na akawa ni wenye viwango bora. Pia kingine, kuna tatizo la changamoto za mitandao. Mitandao, vijana wengi wanajifunza mambo tofauti tofauti kutoka katika mitandao. Na sana sana baba anafuata masuala ya wakati. Kuna sheria baadhi ya vijana wengine kujiingiza katika ngono au kwenye biashara za ngono wakiwa mapema. Hiyo inasababisha kuathiri mfumo wao wa afya. Lakini kupitia walimeshajirika tunapokutana nao sisi kule mtaani, tunaweza kuwaeleza na tukaongea nao kwa mapana, labda sababu gani anamfanya yeye aingie katika biashara hizo, au sababu gani anajifanya anatumia madawa kulevya, au sababu gani anaogopa kutumia uzazi wa mpango. Hiyo inasababisha sana vijana, tunaongea vizuri, labda akinieleza changamoto zake na mimi naweza kumsaidia ni sehemu gani anaweza kupitia ili changamoto zake zikatatuliwa, au kama alishaingia katika athari ya vitu viovu akajirekebisha na akawa sawa zaidi. Pia nipende kusema kuwa kijana ni nguvu kazi ya taifa. Hivyo kama nguvu kazi ya taifa, ni bora kuboresha afya zao, maana huo ndio mtaji wa kwanza. Tukiongeza ushiriki wa vijana katika kazi za afya, tunakwenda kugusa vizazi vijavyo. Hiyo itasababisha kuwa na kizazi endelevu chenye uelewa, chenye maarifa na kuwa tegemezi na nguo, ya kwani wazee wa kesho ni watakuwa ni wazee wenye busara sana kuliko tukiacha kumtengeneza huyu kijana. Asante. I agree with you, Nima. Young people are the future and are not even the future leaders, but are the now leaders as well. So I think we can circle back to Jamani, who is ready to respond to the question that was posed to him. Just a quick reminder, Jamani, the question was, in what ways are the health needs of young people different and how do you tailor your work to respond to those needs? Ok, je suis un AIC plaidoyer depuis 5 ans d'expérience. En même temps, je suis le secrétaire de relations de la jeunesse de Irumajo. En tant qu'un jeune, ma communauté a la confiance sur moi. A la confiance sur moi. J'ai ma confiance sur eux aussi. Je les écoute, je les conseille. Et surtout, ce qui est très important en tant qu'un jeune, c'est savoir garder les secrets des jeunes.
surtout les jeunes filles, en tant qu'un jeune, et ils ont des secrets qui ne peuvent pas dévoiler ça dans ma famille, surtout au Mali. L'islam ne nous permet pas de dire tout ça devant nos parents. Les jeunes filles ont des problèmes vraiment d'expliquer leurs problèmes devant leurs parents. En tant qu'un jeune haïtien, il vient chez moi de rencontrer leurs problèmes. Surtout dans le cadre de la planification, les jeunes filles ont besoin de faire ça. Mais devant leurs parents, ils ont honte de le dire. On rentre dans leur famille, tu suppose qu'il y a des jeunes filles qui sont à côté, ils sont prêts de poser certaines questions devant leurs parents. Mais en tant que jeune haïtien, toi, tu dois travailler ton expérience pour avoir l'idée de celle-là. En faisant quoi? Tu travailles avec tes méthodes. Avec ces méthodes, tu vas donner ton numéro de téléphone, soit tu montres le lien dont ça peut te trouver là-bas. Bon, en faisant cela, il y a beaucoup de filles qui m'appellent souvent. Ah, ton nom d'Ara, tu es où actuellement? Ah, si je dis que je suis à la maison, tu reviens. Et puis, elle me demande, ah, j'ai besoin de faire le test de grossesse. On lui fait le test. Et le secret va, ça garde entre nous deux. Personne ne doit pas être au courant de la planification de celle. Oh, d'autres choses aussi, il y a beaucoup de filles qui tombent enceintes qui ne savent pas. Et vient chez nous, on fait leur test de grossesse. Si c'est positif, on leur conseille. En tout cas, vraiment, c'est l'ONG Mousso qui va leur aider à prendre toutes les charges de sa grossesse. Même le frère de l'accouchement, c'est l'ONG Mousso qui paye tout. Vraiment, et avec la jeune, en tant que jeune, nous gardons des secrets. Et puis, on encourage aussi et la dame vraiment de suivre l'enfant comme il faut. Le bébé, il va garder ça. L'ONG Mousso qui prend toutes les charges du bébé. Bon, et puis, les jeunes filles aussi nous demandent souvent des conseils. Comment nous avons quel conseil à leur dire? On leur dit que toutes les questions qui portent sur la santé, nous sommes prêts à leur répondre. Si on n'a pas de réponse, on demande certains qui peuvent nous répondre ça. On les cherche des réponses pour leur donner. Parce qu'en faisant, en donnant des explications sur le conseil, et vraiment, à travers ça, les jeunes filles nous respectent beaucoup. On a le respect sur eux. Avec aussi les jeunes garçons. Les jeunes garçons ont besoin de certaines choses, surtout tant qu'un jeune, on a honte de dire devant nos parents, tant que laïcé, j'ai besoin de préservatifs. Non, en Afrique ici, on a honte de dire ça devant nos parents. Il y a des jeunes garçons qui viennent chez nous, ils demandent le préservatif, j'ai besoin de préservatifs, on les donne, et de certaines maladies, infections. Les hommes, surtout aujourd'hui, les jeunes hommes, on a beaucoup de ces maladies-là, infections sexuelles, surtout les jeunes filles aussi. Ils cachent ça, ils ne peuvent pas dire devant leurs parents, mais devant l'AIC, ils disent, on a besoin de telle chose et telle chose. Ils ont leur confiance en tant que jeunes. On les écoute. Et puis les jeunes-là, ils nous écoutent plus que leurs parents. Même les docteurs qui ont au CESCOM, s'ils prescrivent des médicaments, les jeunes filles, elles viennent chez nous, les AIC, en tant que jeunes, ils nous montrent d'abord. J'étais en CESCOM aujourd'hui, on m'a donné ça, comment faire? En tant que jeunes, on le montre, comment le faire? Au pire, on les conseille aussi, comment prévenir ces maladies-là? Bon, à travers nos explications, on donne les détails, et bon, avec les filles, bon, aussi, on les apprend. Comment prévenir les épidémies telles que la COVID-19, les infections. Hi, Dramani. Sorry to cut you short. Very sorry to cut you short. But I 100%, I think even just from your response, we can really see that yes, young people, especially in your context, when they feel the need to access whatever services, deserve the privacy that they should get, and of course, access quality services. So I think we'll just go on ahead with our next speaker, Mary Kongola. Mary, if you can just respond to the same question as short as possible, please.
In what ways are the health needs of young people different, and how do you tailor your work to respond those needs in the community that you work in? Asante, Madam Sala. Yeah, kulingana na swali la utofauti wa mahitaji ya vijana katika masuala ya afya na namna ya kupanga kulingana na mahitaji yao. Yeah, mimi kama mratibu nimejitahidi kuwagawa hawa kuyagawa haya makundi kwamba tuna makundi kwanza tuna list ya vijana wa kike na vijana wa kiume, lakini pia tuna vijana wanaoishi mjini pamoja na kijijini, lakini tuna pia vijana wanaotokea familia maskini na maskina familia zinazo vijana wanaotoka katika familia tajiri, lakini pia tuna yatima wale OVC, lakini tuna waanga wa ukatili wa kijinsia na wenyewe pia tumewagawa katika mahitaji tofauti tofauti, lakini pia tuna vijana ambao wana elimu pia tofauti, ni vizuri pia tukawajua. Tuna kundi la vijana pia walemavu, lakini tuna utofauti katika elimu na utofauti katika kuelewa, lakini tunaangalia pia na wale vijana ambao wana magonjwa ya kudumu. Sasa baada ya kuangalia haya makundi tukayaona kwamba ni vizuri sasa tukayagawa katika mahitaji yao. Sisi mimi kama mratibu nimeweza kuweka approach ya kukutana na hawa vijana kwa kutumia outreach ambayo inakuwa integrated services. Wanapokuwa wanaenda kwenye hizo outreach wapate huduma, package ya huduma zote zinazostahili, kwa mfano huduma za afya ya uzazi, masuala ya family planning, masuala ya HIV, masuala ya ukatili wa kijinsia, huduma zote hizo wanazipata. Lakini pia tukaona tuongeze huduma za mkoba kwa kutumia pia hawa CHW ambao wako kwenye jamii, ambao ni rahisi kuwafikia wale vijana, lakini pia tunawaelimisha rika katika lakini pia ambayo tumeweka hii ni siku ya vijana katika huduma zetu kwenye vituo vyetu vya huduma. Akija kuna siku ambayo imetengwa ni siku ya vijana, ambao vijana hawa wakifika wataongea mambo yao, wataelimishwa kuhusiana na masuala yao ya vijana, changamoto walizonazo, masuala ya elimu ya afya ya uzazi wanayotaka kujua, masuala ya magonjwa ya ngono, masuala ya HIV, basi vijana wataweza kuuliza na kuweza kutatuliwa basi hayo majibu yao. Lakini pia tumeweka pia waweze kushiriki kwenye masuala ya huduma za afya ya uzazi. Kama tunavyojua vijana wengi wana changamoto ya afya ya uzazi, lakini kwenye masuala ya huduma ya tiba na kinga za magonjwa, mfano magonjwa ya ngono, VVU, ukimwi, saratani ya mlango wa kizazi, vijana wanakumbana na hayo magonjwa, hawajui waulize wapi, hawajui waende wapi. Kwa hiyo tumewawekea hizo huduma. Lakini pia tunawaelewesha pia kuhusu masuala ya lishe. Tunajua lishe ni muhimili mkuu na makuzi mazuri kwa vijana. Kwa hiyo tunawaelimisha kuhusu masuala ya lishe. Lakini pia huduma kwa waanga wa ukatili wa kijinsia. Kama wamefanyiwa ukatili, masuala ya GBV, aende wapi, apate msaada wapi, nini afanye mara anapokuwa amepata masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunatoa pia elimu na unafii ushauri na saa. Thank you, Mary. Yes. Hello? Thank you, Mary. Thank you. It's nice to hear how you're able to customize those services for the young people in the community. So next we'll go to Kaya Nicholas, if you can just respond to the same question as well. Yes, thank you so much. This discussion is sorry, Nicolas, we're struggling to hear you. Hi,
Hi, Nicholas. Sorry, if you're able to hear me. Young people's health are ranging from the fact that with others in rural areas, we have some. Can you hear me well now? Yes, now we're able to hear you. Now we're able to hear you. You can go ahead. Okay, thank you. I was saying young people's health needs are far more different, ranging from the fact that some youth are in urban centers, others are in rural areas, some are disabled, others have special needs, some are educated, others are illiterate, some are employed, others are unemployed, and realize that all these people need the same information, but we are supposed to provide it with different approaches. By virtue of the difference in age, the health requirements between the older and young generation are different. The youth also belong to a generation of ICT and information with emerging health challenges caused by changing lifestyles and trends. And you realize that all these things need youth-tailored solutions. Solutions that are customized specifically to fit youth-based challenges. For example, when you look at the strains of HIV/AIDS that youth grapple with today, they are far different from those that happened in the 1980s. So a great variation in the health requirement exists with the major health needs of youth, including but not limited to sexual reproductive health, nutrition, mental health, and others. What are some of the youth-tailored solutions we are trying to look at for me as a community health worker? We share information with fellows, I mean the youth, through calls, especially those who are educated and in urban centers. Most of them have access to phones. So we share through phone calls. We do community outreaches. Some don't want to associate themselves with health centers. People might ask, what are you doing there? So we reach out to them. We do house to house, call it door to door. Some people want their health so private, and we try to downsize the system to ensure that we suit everyone. We also do a one-on-one dialogue. This provides a sense of confidence and trust in someone. The fact that they are not sharing their issues may be publicly, because even when you're interacting with 10 people, someone might fear to speak out. So we encourage one-on-ones, and we also have WhatsApp platforms, especially for those in the urban centers, the educated, and those who might not be suiting that but have access to technology. We reach out, we share different information and pieces of information, because our health trends keep on shifting and changing all the time. And lastly, as I conclude, we also have cultural events. I'm a cultural leader in my society. We have culture events. We have what we call a choto. A fireplace is made around, and youth are encouraged to be around that. So in this case, they're reminded of their cultures, norms, and beliefs. So we also come in and use this as an opportunity. We request for some time to share with our colleagues issues pertaining their health and other issues affecting youth. I thank you. Thank you. Thank you so much, Nicholas. The main thing for me is how important innovation can be when it comes to reaching young people. Finally, we'll just go to Marilyn, if you can just share your views on the same question. I'm sorry, Marilyn, are you still there with us? Do you want to ask here? Right, you can go ahead. Yes. Sawa. Niliposema hapo mwanzo, kwa hata mimi nilifanya utafiti, nikapata kwamba vijana wana mahitaji tofauti. Na hasa huku kwetu Kenya ama Afrika, nimekuja nikasoma kuwa
wazazi mara nyingi wanawaficha vijana kuambia maneno ambayo yanaweza wasaidia. Lakini mimi kama kijana mwenzao ama mhudumu wa afya ninapowafikia, nina uwezo wa kuongea nao na wakajieka wazi kuniambia yale ambayo yanawakumba kuliko jinsi ambavyo kuliko vile ambavyo wangeongea na wazazi wao. Kuna wale wanaogopa hata kuambia wazazi wao kama wamebakwa na vitu vingine vibaya ambavyo vinawatendekea. Lakini kwa sababu yangu na urafiki ambao nimetengeneza kati yangu na wao vijana wenzangu, wako na uwazi ama na uwezo wa kuja na kuniambia yale ambayo yamewakumba. Mahitaji yao ni tofauti. Kuna wale wengine ambao wanapata mimba za mapema, wanakimbia hata wanataka waende wazitoe pasipo kujulisha wazazi wao. Lakini kwa sababu mimi niko karibu na wao, wananifikia na wapa mwelekeo na waelekeza ni njia gani salama na ni vipi wanaweza rekebisha kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Hivyo ninawafikia. Asante. Thank you so much, Marilyn. Thank you very much. I think, yes, it just emphasizes the importance of like peer-to-peer and youth-led initiatives when it comes to community health work, right? So thank you, everyone. Thank you to all of our speakers for your participation and your insights. Unfortunately, we don't have that much time for the Q&A, but I think key takeaways is the importance of like youth agency and youth and young people leading initiatives when it comes to their health, not just in terms of providing that healthcare, but also in terms of accessing, right? And how key they are in spearheading those initiatives in the communities. We can see the increment. And also how they are also the ones who bear the solutions. I think a lot of our speakers talked about how they saw gaps in their communities and then took that up. And then we saw the change in the work that they do as well. And then also just the agility in the services and how you can be innovative in the work that you do. And I think that is just, that just comes with having young people right there as well in the forefront and in that space. Because I think a lot of the ideas that you gave wouldn't come to fruition if they weren't young people in the front there. And also just the importance of dialogue as well. Mary Komola mentioned capacity building and having young people building their capacity, but also being able to speak to other generations to see how we can like fix the problems in our communities. So I just want to say thank you to everyone. Thank you for your participation and have a good day. Thank you. Thank you. Bye. Thank you very much. Bye. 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 Yes.